Demu mwenye jinsia ya kiume, sehemu ya pili. Ilipoishia. Vipi shoga yangu, uko kuna uma au umefanya mapenzi na mtu mwenye ume mkubwa? Alioji hivyo huku ananisogelea. Aliponifikia alishangaa sana kuona nguo niliyovaa ikiwa imetuna. Aliponivua nguo alishangaa sana kwa alichokutana nacho. Endelea. Alikutana na mashine yangu iliyokuwa na hasira ya kukutana na utamu. Aliishika huku akisema, imekuwaje? Kwani we sio msichana au shemale? Shemale ni mwanamke mwenye jinsia ya kiume, hivyo kutokana na yeye kuwa nesi. Alilijua hilo, ila alishangaa sana na kuanza kuipapasa. Nilianza kusikia raha na maumivu kuanza kupungua. Baada ya kunipapasa kwa muda, uzalendo ulimshinda. Alivua chupi yake akalendesha mashine yangu kwenye papachu ya yake akawa anaikalia. Huku anapanda juu na kushuka chini, nilisikia raha sana kwa jinsi alivyokuwa anafanya. Alianza kutoa miguno hapo. Nikajua naye anapata raha. Oh, tamu sana. Ashi jamani hii asante mme wangu. Alilalamika kwa utamu alioupata. Kwa mbali nami nikahisi vitu vinatoka kwenye mashine yangu. Na kufanikiwa kufunga goli la kwanza. Licha ya kufunga goli la kwanza, ila mnala ulikuwa bado na nguvu za kutosha. Yani umemwaga, ila bado mashine imesimama. Alisema nesi na kuendelea la zoezi. Safari hii tulihamia kitandani. Na mchezo nikaumiliki mwenyewe, nikamlaza kitandani. Akakaa kwa staili ya kifo cha mend. Hivo ikifanya utamu uonekane vizuri. Nilipachika mashine yangu kwenye utamu wake, nikawa kama na mpapu. Huku nikienda juu chini, nesi alilia kama mtoto ukuwa akinisifia sana kwa ufundi ambao sikujua nimeutolea wapi. Baada ya mechi kuisha, huku nikiibuka mshindi kama Yanga na kombe lao, nesi alivaa nguo zake na kuondoka. Vipi nesi, usalama upo? Mama alimuuliza. Mhishoga mwanao jembe, yani siamini. Kisha akaondoka. Baada ya muda baba alikuja kaniuliza maswali, kutokana ananijua nilimwadisia kila kitu, naye akatabasabu. Sasa mwanangu, umekuwa kidume cha mbegu, sema chunga usiweje kuwapa watoto wa watu mimba. Sawa baba, nilimjibu, akaondoka. Usiku wa siku hiyo ilikuwa siku nzuri sana kwangu, maana nilihisi raha sana. Huku ume wangu ukiwa umetulia kama sio uliokuwa unasumbua mwanzo. Nililala na kuamshwa na sauti ya jogo kuashiria kuwa ni asubuhi. Nilijiandaa na kwenda shule. Kiukweli shule nilikuwa na marafiki wengi wasichana, kutokana na kujua kuwa mimi ni msichana mwenzao. Hivyo nilifika shuleni na mambo mengine yaendelea, nilikuwa navaa nguo za kike kama mwanamke kabisa. Kipicha cha mapumziko Jasimini kati ya marafiki zangu aliniambia nimsindikize chooni. Ni kawaida huwa naingiaga chooni kwa wasichana, ila hapo zamani nilikuwa sina hisia tofauti pale ambapo nawaona wasichana wakikojoa, ila leo nilivyomsindikiza Jasimini, alipopandisha sketi kisha kuvua chupi ili akoje, nilipata hamu ya kufanya naye mapenzi. Nilitamani nimlukie pale alipo ili nimzagamue, ila nilishindwa. We Bahati, mbona unanitazama hivyo? Amna, kwani kuna ubaya? Ndiyo, wewe ukikojoa uwa unajificha, afu mimi unaniangalia. Leo na mimi mpaka nikuchungulie. Sitaki. Mambo gani ayo? Alinifata na kuanza kunyanyua sketi yangu. Nikaona huyu anachokitafuta atakipata. Alipandisha sketi yangu. Kumbe unavaa boksa. Mbona kumetuna, umeeka nini umu? Mimi mda uo, najisemea kimoyo moyo. Mtoto akililia wembe mpe ulimkata ndo atajifunza. Alinipapasa na kushangaa. Bahati una ume? Aliniuliza. Angalia mwenyewe, mimi sijui. Aliingiza mkono kwenye boksa yangu na kukutana na mashine yangu.
Ee, kumbe wewe sio mwanamke. Nilimshika nikamwambia, we si ulitaka kunichungulia, sasa ni zamu yangu. Nikamwingiza ndani ya choo kimoja na kufunga mlango. Nikaanza kumpapasa kwenye maziwa yake huku akiema kama mtu aliyekabwa. Nikashuka chini nikamvua chupi yake kisha nikaanza kumsugua. Alianza kulia kwa raha, ooho tamu, ingizaa. Nilivyoona majimaji yanatoka kwa bibi kuashiria kuwa yupo tayari kumpokea babu, nilihiseti mashine yangu kisha nikaichomeka kwenye utamu wake. Alianza kutoa miguno ya raha, hivyo nikawa namshindilia huku nimemwegemeza ukuta. Wakati tunaendelea na zoezi lile, huku nikiwa nimenogewa kabla hata ya kufika safarilini, mlango wa choo tulichokuwepo uligongwa. Itaendelea. Usisahau kulaiki, kukomenti na kunifollow.